Cho. Ni mama Kangeze. Nilikuwa nataka tukule kambochene kidogo. Imagine jana kwa ploti. Yeah, Brayo amenyimwa na Karo. Lifeline amenyimwa. Nilikuwa tu nasikia Brayo analia, nipe Karo, nipe haki nipe. Na Karo anamwambia sikupei na sikupei. Brayo amejaribu kumsoothe. Alikuwa anamwambia haki na kusoothe Karo unipe na uwezi nipe. Akamnyima cha kabisa. Yaani Karo amemnyima Brayo. Nikasikia Brayo ameanza kusema, "Haki na vile Karo mimi hukusaidia na mambo mingi. Yaani unaninyima. Nipe haki." Karo akakataa na akakataa. Karo jabatia Brayo jana usiku. Lakini unajua kitu ya kunishangaza? Kila kitu Brayo alikuwa naomba. Alikuwa naomba KDF. Yaani Karo ni mchoyo hivyo. Karo na tumbo. Karo na tumbo ni mbaya sana. Yaani alinyima Brayo KDF na alikuwa na pakiti moja, imagine. Amekula yote hivi Brayo akimwangalia. Amemnyima kabisa. Hiyo kitu imenishtua. Tutaonana wewe nikikupatia kamoshe yako kengine. Sawa, Pato.